Hongera sana. Kwa kuandika mabarua ndefu ndefu, umebobea hapo. Andika sana. Kwenye top to top. Fally Ipupa. Alikuwa a perform Uganda. Yeah. Fally Ipupa ni wa DRC. Naam. Alikuwa perform Uganda kwa 2 concerts na hakuna yenye alitokea. So for the first concert alikuwa akuje but ikasemekana ame miss flight ata make. So the next concert ikakuwa hajafika pia haja turn up. The reason why haja turn up inasemekana atini ati kulikuwa na issues between yeye na organizers. Watu wanasema, rumors inasema tu ni kama organizers wako wamefanya their part that kumlipa yote ndio akuje. Unajua huko mwagika pesa zikumwagika. Unajua ni 2 concerts. Account reflect. Imagine anakuja for 2 good concerts. Alafu mwina, so unajua lazima excuse me by the way, ndio utoke country yako lazima ulipo kila kitu. Yeah. Otherwise utakuja and then silale bana kama sehemu, kama kuna wenzangu walilazo sehemu kwa zizi la ng'ombe. Ama TSK unafanyangaje biashara? Unaendanga kama event kama umelipwa half? Deposit lazima nusu. Nusu? Yeah. And then ukishafanya ndo unalipwa yote? Nishafanya setup, tunamalizana. Lakini the artist ni different, si ndio? Sikuizi ma artist wanataka kila kitu ndo waperform wafanye kila kitu, si ndio? So poa sana lakini inabidi ma promoter sasa hivi ni msimu wa masherehe mkianza kujaribia biashara hivyo. Unaanza kushindwa kuleta wasanii. Mkiorganize event next watakuja kule wataogopa wana. Kweni makini nyinyi bana mtacho kuangusha watu wa Uganda ma promoter fake nyinyi. Mtakaji. Sawa tu lakini poa. Sorry gani next nafanya niseme hivi. Ushaita watu ma promoter fake Gilad. Ama anaitwa Gilad. Gilad mwenyewe. Akwe pronounce aje, is it Gilad ama Gilad? Ndio mzungu utatambia. Tunafaa tu get name yake correct. Mimi nitasema Gilad, mimi nitasema na Kiswahili, mimi nitasema ninavyoelewa. Watakaonipata wanipate. Wasikuelewa pia mtamwona picha hapo mtamjua na nazungumzia nani. All right. So Gilad. Ni jamani mzee lakini pia uzee upo. Uzee kwenye mziki anauleta na nywele nyeupe zinafichwa sana madai, sio? Hiyo si important sana. Lakini Gilad sasa hivi anajua ana watoto na aliingia Kenya kitambo sana. Lakini sasa hivi ukiangalia Gilad kitu ambacho amekifanya alichukupitia mtandao wa Instagram, alipost mtoto wake ambaye ana miaka 21. Ni mtoto wake ambaye anamkubali sana, walikuwa pathways kwa miaka mingi sana, sio? Kama miaka 14 hivi. Lakini hivi majuzi alisema ako proud sana mtoto wake ameingia katika military ya Israel. Yaani mtoto wake amekuwa mwanajeshi sasa kule military. Wewe unaichukuliaje mwanzo ukiangalia mtu kama huyu sasa mtoto wake anaingia kwenye military? Wewe mwanzo unaichukuliaje? Yaani hii taarifa unaipokeaje? Naichukulia tu kawaida kwa sababu ukiwa umetoka Israel by the way, most male sons ama most male watu ukipata mtoto male mostly wao huenda kwa military kutrainiwa. Sio lazima wakue wasee wa military kabisa. Wanaweza trainiwa and then waendelee na kazi yao. Wanaweza kuwa na the skill and everything. Most of them, not all of them, but most of them huanga wanaenda huko. So naichukulia kawaida cause ni kawaida huko kwao. Kabisa. TSK ungefaa huko huko kwa mwanajeshi wewe. Mimi ningekuwa jeshi kadet mbaya. Unataka TSK akonde. Honestly. Basi ukweli kasi ingekuwa DJ ingekuwa kadet. Tukikoka? Kadet. Kadet ndo nini tena? Ni mkubwa kwa wanajeshi. Ndio kanaitwa kadet. Tutanimaliza mzee. Mashengi yako ya mara tuto uicha. Sisi kuda ni in English. Mbona sijui basi vizungu. Nasikitika lakini mbona saa tu. Au vipi? Top to top story nyingine? Kabisa. Story nyingine ni kuhusu Nana. Nana. Yes. So ingeja jina Nana. Watu wanajiuliza Nana ni nani? So Nana, ukiangalia ile video I love you Rayvanny, kuna demu pale ambaye kidogo wanapakatana, wana mapenzi fulani, wanabatana, ni ushaelewa? Anamkunja kama machungwa pale, sio unaelewa? So hiyo ni demu ambaye ileta kiki sana, ileta issue sana. Ukimwangalia hapo unaona hapo kwenye picha hapo, sio? So tulisema kwamba Nana anamdate nani Rayvanny. Na tukikuwa pala same pale nikakwambia kwamba nikakwambia kwamba mimi nimeongea na Nana. Nakumbuka nikwambia nime DM Instagram tukaongea. Kitu kama hivyo, sio? So Nana alivonijibu akasema kwamba yeye na mpenzi wake na mgeti kwa muda mrefu na kwamba watakuwa naingia katika ndoa hivi karibuni. So maneno niliyosema leo umejionea siku kwa uongo. Ilikuwa kweli na leo Nana kupitia Instagram account yake kwake alipost ingeonekana ingekuwa poa, lakini alikuwa amepost ni screenshot iko katika Kendrell Biz updates, ingia pale utaipata. So alipost kwamba alhamdulillah nashukuru kwamba sasa finally amekuwa mbona mtu. Unaona ichukuliaje mwanzo? Ni siku kwamba ile Rayvanny sasa ilikuwa kiki. Au vipi? First of all inaonekana hiyo ya Rayvanny alipush, tulijua ni publicity stunt. So alipush too much in a way that, lakini alikuwa anafanya kazi yake venye alisema, but huyu Dems alikuja hapa akasema yenyewe, kusema kweli niko na mtu wangu tumekaa naye for a long time.
Na at least, because alikuwa mesema umekana ye for 3 to 4 years, at least the guy, ameonanye hapa, I need to make it official before vitu vi blow up. And that is a good thing, to make it official. Yeah, and at least when you make it official, alituambia on Instagram so that hata si tujue nye. Pole sana Tieska, pole sana. Nasikitika. Tieska, kwani kulikuwa unataka... Alikuwa nataka niendeleshe madiemu ya kumtekitisa ni muintroduce mwana. Alikuwa nataka umconnect. Alikuwa nataka, lakini pole sana ndugu yangu. Sikubahatika sasa maisha yake hivyo. Sasa tuone watu wanasemaje hapa Kalundu sio. Kale mwanamke anasema mimi natambulika kama Rada G, naomba mnichezee chupa kuchupa Delo ifikie watanashati sugu family wote big up. Alafu Staje anasema kudos Trienga. Nani Uskarson boy anasema Kendall Bis na Teska mko fine bila kusahau Kalundu. Locked in Naivasha Kasarani, I love you Vanny boy, endee mtoi wangu HM Claire. Hani's mates anasema your best both of DJ Teska niko live ghetto with my daughter Becky. Hani tremens out akaloni komba hilo season 1963. Alafu Imam James anasema usikume mwanangu inshallah DJ itabidi umalizie na Jory au Bey kionjo tu, tupatane next week, bye bye. Alafu Wilter Wilton anasema tazama ikiwa kiganja salamu kwa Kerubo Ben Dagi na Makori wachezee gimi dati ya Rivani. Musioka anasema nichezee ngoma ya Nora na Rivani ikiwa locked out kutoka Taveta. Yeye ameweka tu imaji ya love love. Aha. Ameweka nyingi. Sawa tu, twende juu. Mhm, mpaka anapiga mabusu hapo na Tieska. Sasa kabisa. King Brown anasema King Brown right 254. Nicholas Warren anasema love from Dubai, say hi to my son Jaden. Aha, sasa kabisa, na yule anazungumza hapa. Mugena anasema fiti sana utile, ama Otile Brown. Alafu na Mugena anasema LD Langas tuko lock, please play for me love love, tanimaliza Monday poa sana bro. Aha. Amisi Wangoni anasema shui live nikiwa Likoni nagotea mabeshte zangu wa Linka Ren Daniel, nigotea Ali Maaba yote. Poa sana. Tunasema show kubwa, sheba mkubwa ni Wai Mashariki ndani ya Y254 TV. Sijui nigotea wili hapa Twitter. Tatu tu. Kioko Harrison na kucheki Nicholas Kibe. Naam. Aha, na Dean Keep 254. Kabisa. Alafu nani pia amenitumia message DJ Milton anasema anatazama show big up sana akiwa all the way from kule, ameenda kusalimia familia kwake. Au vipi moto sana? Kalundu. Yeah. Facebook, Twitter, Instagram anakupata hapo. At Kalundu_Musyimi on Instagram peke yake. Instagram tu. Yes. So hivi liko hapo kwa screen hapo chini, sio? Iko kwa screen. Yes. So ingia uone Kalundu alivyokuwa amevaa. Kuna nguo alikuwa amevaa. Ngo kila mtu kwenye Instagram, ingia pale Kalundu_Musyimi. Enda ujione hiyo picha vile Kalundu kwa. Alafu ongea mwenyewe, niambie unaionaje. Kalundu, ukitaka demo kwenda naye Chrissy Ocha. Zama kwenye DM. Sasa ona huyo shaza kwenye promote ati niende na mtu Chrissy kwao. Manuwa nasema tutoki. Aya, sawa. Tieska, maneno yako mwisho baada tutoki haraka haraka na nisho. Manzeno wapenda sana. Yeah. Tupatane, sijui ni kigani, juu Sunday kuna DJ Dice wa Tieska Nation. Yeah. Monday pia kuna DJ Gospel hivi. Yeah. See you when I see you. Inakuangaje, see you when you see me, right? Yes. Napenda sana manze, ni check Instagram, Twitter, Facebook and DJ Tieska. Peace and blessings. I say kabisa, mimi naitwa Mbeo kimataifa, naitwa mzee wa madakika, naitwa Gossip Commander, naitwa Interview Cop, lakini pia naitwa Kendrell Bis. Lakini kwa Mbeo tunaenda at Kendrell Bis updates pale Instagram, na ni follow. Alafu unapata maombea, nani kafanya nini, nani ameachana, nani amependwa, nani amepata mtoto, nini nimefanyika tu. Ameingia kendrellbis.co.ke, utapata maombea yote pale, au vipi? Alafu YouTube ni Kendrell Bis updates. Kuna watu ambao wamekisha kwamba wamesababisha kipindi hapa. Kuna Spencer hapa kamera nambari 1, kuna Morris kamera nambari 3, vile vile kuna Maya kamera nambari 4 kule juu. Kuna Rose yuko pale upande wa sauti, vile vile kuna Rose mwingine ambaye anahakisha kwamba anapanga vipindi sawa sawa. Alafu vile vile kuna nani anamsahau pale juu, kulikuwa na Skita pale nakumbuka alikuepo. Mm-hmm. Alafu vile vile kuna Handstone, yeye anahakisha kwamba social media inakuwa poa sana. Alafu na the big boss himself, tunamzungumzia Art Ndavula, producer wa kipindi, amehakisha pia mambo ya kupoa. Kuna wewe Tieska na Kalundu ambao umefanikisha, nashukuru sana. Na wewe shabiki ambaye umetenga muda kutoka saa 1:30 mpaka saa 3:30 kwa ajili ya kutazama show. Kama imekupita umepata katikati, kesho saa 4 mpaka sasa tutakuwa unapata marudio ya kipindi, utazame kwa utaratibu tena kupata burudani zaidi. Niite Kendrell Bis na kutokea usiku mwanana, usiokuwa na budala shawao ila kudra zake Maulana. Tupatane tena panapo majaliwa inshallah baadaye siku nyingine. Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, Kone boy for everybody. My music, they shake your body, eh. Cause I do this for my people. I wanna hear you sing ta la la la. It can't do kill a nigga.